vipi, habari za mda huu mpendwa mtazamaji wa Smart Updates. Jina langu ni SamPol. Kwanza kabisa nipende kutoa pole kwa Tanzania wote kwa msiba uliotukuta wa kuondokewa na mzee wetu mzee Mkapa, rais mstaafu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sisi kama taifa, hakika mzee Mkapa ameondoka, lakini ametuachia alama itakayokumbukwa daima katika taifa letu la Tanzania. Leo nitakupitisha katika event iliyofanyika tarehe 25 mwezi wa 7 mwaka huu 2020, iliyoandaliwa na smARTsideFotoz wakishirikiana na smARTupdates, event ambayo iliitwa ni matembezi ya picha katika hifadhi ya msitu wa Pugu uliopo kule Kisarawe. Shout out kwa brother Ayubu, lakini pia shout out kwa sister Sanura, ambao hawa walikuwa ni ma tour guide katika katika matembezi haya ya picha. So shout out pia kwa watu wote waliojitokeza katika matembezi haya, ambapo wote walikuwa ni mabinti. Na msitu wa Pugu ni msitu ambao kwa kweli wa kustajabisha, una vitu vingi vizuri, ambapo kwenye kutembelea unapata kuona vitu vingi amazing, vitu yani vitu vizuri ambavyo vinafurahisha hata macho kuona. Baadhi ya vitu ambavyo vipo huku ni pamoja na bwawa kubwa ambalo bado halijulikana hata urefu wake na kina chake. Na inasemekana kwamba watu wa zamani Kisarawe maji yao yote yalikuwa yanapatikana yanatoka katika bwawa hili hapa. Lakini pia ukiacha bwawa hili, kuna sehemu inaitwa Mzimuni. Ni pango la Mzimuni bwana. Pango hili unaambiwa bwana Wazaramo hapa ndio sehemu zao walikuwa wanafanya ibada zao za matambiko. Na tukiangalia vizuri hapa unaona kuna sadaka yani hela za zamani sana. Lakini pia ukiacha eneo la Mzimuni, kuna sehemu nyingine ya kuna hizi inaitwa bamboo site, ambapo hapo kuna aina hii ya mimea inaitwa bamboo ambayo ipo mingi sana, tofauti na bamboo nyingine. Bamboo hizi na miba. Kwa hiyo wanasema hapa ni sehemu ambayo ni salama, hata mtu anaweza kulala. Kuna watalii wengine wanakuja tu wanakuja wanalala. Kule kabisa kuna high view point. Hii high view point bwana ni sehemu ya juu kabisa katika eneo hili, ambapo ukifika pale Dar es Salaam nzima unaiona hii hapa chini. Na vitu vingine vingi ambavyo kwa kweli vinafurahisha kutembelea msitu, ikiwemo pia kupita ndani yake tu, mandhari yanavutia, hali ya hewa nzuri, yani pia una enjoy panda milima na nini na kushuka mabonde na binti wenyewe na kukutana nao kusimulie, utasikia habari yake. Hivyo kwa ilikuwa ni safari moja hivi amazing. Okay, kwa leo hiyo ndio habari kubwa nitaka nikuletee, ili kwa wale ambao hawakupata fursa ya kuweza kujiunga katika matembezi haya ya picha, basi unaweza wakapata angalau moja mbili tatu ya kichoendelea huko kupitia smARTupdates. Lakini pia stay updated, smARTsideFotoz watakuja na event nyingine hivi karibuni, ambapo pia wataitangaza, na ambao watapenda kushiriki watashiriki na biashara ya picha na shooting video na activity zote zinazohitaji kuweka kumbukumbu ya picha, basi smARTsideFotoz wapo kwa ajili hiyo. Hivyo kaeni mkawa kwa